Kama umoja wa Methodisti, utamaduni wetu unatuita kufanya kazi utakatifu wa kibinafsi na wa kijamii. Kanisa na jamii inaendelea kuishi kwa wito huo leo kupitia vipaumbele vitano vya programu, vyote vikiwa na msingi katika haki ya rangi. Tunashiriki katika uponyaji wa watu wote duniani ili wote waweze kushiriki katika wema wa umbaji. Tunatetea sera zinazohakikisha huduma ya afya na yenye nafuu na ina usawa kwa wote. Tunatoa wito kwa sheria ya kibinadamu ambayo inatoa njia ya vitendo na ya kibiblia ya kumkaribisha mgeni kati yetu kama wetu. Tunalenga kuwa na amani na haki kwa kukomesha hali na mifumo inayoendeleza virugu. Tunatetea usawazishaji wa uchumi ambapo wote wanapata rasilimali za kutosha ili kustawi. Haki ya rangi ni kiini cha ujumbe wa Injili. Inaongoza na kufahamisha vipaumbele vyetu vyote katika kanisa na jamii. Ungana nasi katika imani, kutafuta haki na kupata amani.